Na mtazamaji, mziki ni sanaa na ni mojawapo ya namna ambayo binadamu hutumia kuelimishana, kujuzana na hata kujiburudisha. Wengi wetu sio kuwa mahipo, si wakubwa tu chini ya maji, tunaweza roga mango makali. Ushindwe kwa nirada gani lakini si tumekaliwa na ganji, tuwezi fika studio. Na mziki hutumika katika hafla tofauti tofauti hapa duniani, ikiwemo harusini, mazishini na hata sherehe za kuzaliwa. Jambo linalodhihirisha kwamba watu wanaupenda sana mziki, lakini mtazamaji ni wachache mno wanaielewa safari ya mziki, kuanzia kwa utengenezaji wa midundo, kusambaza mziki huu na hata kuziusu namna tofauti tofauti za kujipatia riziki katika tasnia hii ya mziki. Ungana nami Wesley Kiama Jumapili ijayo katika makala ya safari ya midundo, nikikueleza kwa kina kuhusu tasnia hii ya mziki. Watu pia huku wa mkali na malizo tukinani nani na drink for drinks wa drill to hit. Mangoma zangu zikiwa kwa list, energy kuwakilisha kwa scene, matrap, madrill zote zina hit.